majina naitwa Amini Salminamo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa upande wa pili katika swala la siasa, lakini nimekuwa na siasa na uchumi. Kwa hiyo upande wa pili nimejikita katika swala zima la uvuvi wa bahari kuu. Kwanza sisi tuna kampuni mbili. Kampuni moja XGX Marine Logistics Limited, hii ni kampuni ambayo inamiliki meli, na kampuni hii ina wamiliki watatu. Wawili ni wazalendo, ambaye mmoja ni mimi, lakini na mwingine ni kutoka nje ya nchi. Na tukatengeneza kampuni nyingine inaitwa Blue Land Limited. Hii Blue Land imetengenezwa makusudi kwa lengo la kununua ya kuchukua wale samaki kwa lengo ya kuuza. Kwa maana kampuni moja inavua, kampuni ya pili inauza. Sasa unapozungumzia swala la Blue Land, blue ni bahari, land ni huku nchi kavu. Na kwa sababu tuna lengo la kutoa ajira huku nchi kavu, ndio maana tukaita Blue Land, yaani uchumi wa blue lakini uliochanganyika na nchi kavu. Kwanza Blue Land ni kampuni mpya iliyoanzishwa mwaka huu, lakini ni kampuni ambayo kipindi kifupi inaonyesha mafanikio makubwa sana kwa uwezo wake kufanya matangazo makubwa kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi, kwa maana kuwapatia walaji samaki kwa wingi. Blue Land kwenye memorandum yake inajishughulisha na mambo mengi, lakini kwa sasa tumeanza na mambo ya samaki, kuuza samaki kama samaki walivyo, lakini ndani ya muda mchache tutakwenda katika mfumo wa kusarifu wale samaki, kwa maana kuwaongezea thamani. Na Blue Land ni kampuni ambayo inawaza na inafikiria kwenda mbele zaidi, kutoa ajira kwa wananchi wa Zanzibar, kwenda na kasi ya serikali kama serikali inavyotaka kutoa ajira kwa wananchi wake. Na ajira sio lazima uwe ajira na serikali, wananchi waweze kujiajiri wenyewe kama sisi wengine hivi. Unaona, tumejiajiri wenyewe, tumejikusanya pale, kuna vijana wengi wasomi, lakini bado tumeamua kujiajiri, serikali haiwezi kutoa ajira zote. Kwa hiyo Blue Land inataka kwenda sambamba na serikali kuhakikisha kwamba inaweza kutoa ajira kwa wananchi mbalimbali, ili kila mmoja aweze kujiwezesha kiuchumi. Lakini ukiangalia kwa ndani, Blue Land imetimiza dhamira ya serikali ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, uchumi wa blue kwa vitendo. Lakini pia Blue Land inalipa ushuru, inalipa kodi katika ZRB. Kila kitu imefuata taratibu zile. Lakini ukiondoka hapo, tuna hii kampuni nyingine ambayo inamiliki meli, nayo tunalipia ushuru wa bahari kuu, lakini tunalipia na ushuru pia wa bahari shallow water hii. Nayo tunalipia kwa sababu tumekata vibali vya kote. Sasa tunaongeza tija kwa serikali. Lakini kama hiyo haitoshi, tunapotaka kusafirisha samaki nje ya nchi, let's say safari hii tumesafirisha samaki nje ya nchi tani 50, tumelipia kodi asilimia 2 kama sikosei ya bei yote ya wale samaki tumelipia kodi. Kwanza napenda nieleze kwa uwazi sana kwamba sisi Blue Land Dezo Dezo. Blue Land Dezo Dezo maana yake Dezo Dezo, utapata samaki kwa urahisi sana, ndio maana nikajiro jina la Blue Land Dezo Dezo. Sisi Blue Land Dezo Dezo, wateja wetu sana hadi muda huu ni wananchi wa kawaida ambao ndio tunafanya nao biashara sana. Kwa kipindi hiki kifupi, wananchi wa kawaida wamekuwa wamejitokeza kwa wingi, wanakuja kuchukua samaki pale. Lakini imefikia hatua kuna watu hawa wanakuja kuchukua samaki wawili watatu kwa lengo la kwenda kukata na kufanya biashara huko sehemu tofauti katika mitaa. Hawa watu sisi tumewapa kipaumbele kwa sababu ni watu ambao ni wajasiriamali wadogo ambao wanatafuta kipato chao cha halali. Kwa hiyo anaweza kuja mtu akachukua samaki watatu, basi tunampa bila kulipa pesa.
anakwenda kufanya biashara na anarudisha kwa siku, utamkuta mtu anakuja mara tatu. Kwa tumejenga uaminifu na wale watu wa chini kabisa. Lakini kwa lugha nyepesi sasa hivi Zanzibar, hata kule ndani tunapoita uswahilini, watu wanakula jodari kutoka Blue Land. Ni samaki ambao wazuri kabisa. Lakini pia na ni watoe hofu, watu wengi ambao wanaona na samaki wetu wamekatwa mkia wanafikiri ni samaki ambao wale wengine wanatoka nje wanaoitwa pedu. Lakini niwaambie, samaki hawa ni samaki ambao tunavua katika bahari yetu hii hapa. Sababu ya kukatwa mkia ni kutafuta nafasi ya kuingia kwenye friji waweze kuingia wengi. Ni hiyo tu, lakini si kwamba ni samaki wa kutoka mbali ya wale wanaoka muda mrefu. Hawa ni samaki wazuri, tunavua sisi wenyewe, ni samaki wa hapa hapa kwetu. Kwa hiyo ni watoe hofu, hakuna tatizo lolote. Lakini pia ni wakaribishe na watu wengine ambao wanataka kujiajiri kwa mifumo kama hii, wakiwa waaminifu kama hawa wateja ambao tunao sasa. Lakini pia tuna watu wa mahoteli wanakuja kuchukua samaki nao kwa mifumo yao. Tunashukuru kwa hilo na tunafanya nao biashara vizuri, tani nyingi zinakwenda. Kwa kweli Zanzibar soko la samaki bado linahitajika na uvuvi haujaguswa, unatakiwa uendelezwe kufanywa kazi ili serikali iweze kupata tija na watu wengine waweze kujiajiri katika ajira hizo binafsi. Na kuuza samaki si jambo la aibu, ni biashara kama mtu biashara nyingine ambayo mtu anauza dhahabu. Kilitizama mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa wa Chama cha Mapinduzi. Nafanya kazi zangu za chama, lakini pia nipo nimejiunganisha kwenye biashara, nafanya biashara. Manake politics na economic zote zinakwenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sio jambo la aibu na nasikia faraja sana nikiwepo pale nafanya hiyo biashara. Na ukweli kabisa biashara hii inatija, na si rahisi kwa watu wafanya biashara kuzungumza jambo kama hilo, lakini mimi nawaita watu tuje tufanye biashara kwa pamoja. Wale wana uwezo wa kwenda kuvua basi tukavue kwa pamoja, lakini wale wasio na uwezo kwa lengo la kununua basi waje Blue Land, waje wanunue samaki, wafanye biashara, maisha yaendelee. Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, Blue Land ni kampuni ya wazalendo kwa hapa Zanzibar. Ni kampuni yenu wa Zanzibari. Ni kampuni ambayo imemilikiwa na watu kutoka hapa hapa wazalendo. Wameamua kufanya kazi hii kwa lengo kubwa la kuunga mkono dhamira ya rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi juu ya wito wake kwa uchumi wa Blue. Toka siku ya kwanza ameingia katika madaraka alikuwa akiimba nyimbo ya uchumi wa Blue, uchumi wa Blue. Uchumi wa Blue umegawika katika sekta nyingi, lakini sisi tumejikita katika sekta ya uvuvi. Lengo kubwa kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, na ukiangalia katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ukurasa wa 149 ibara ya 138 inazungumzia swala zima la uchumi wa Blue. Kwa hiyo kwa upande wa pili ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nirudi kwa upande wa wananchi. Hii ni kampuni yenu na ni lazima tupeane moyo kwa kufanya kazi hii kwa pamoja. Na sisi kama wana kampuni tunatoa moyo kwa wananchi, tunawatoa moyo na hofu wananchi kwamba samaki wetu watapatikana kwa bei rahisi sana. Hakuna sehemu popote utakapopata samaki kama hawa kwa bei rahisi. Kwa hiyo kubwa ni mashirikiano ya sisi kampuni, serikali, wananchi. Na niushukuru sana serikali hususan rais wetu, ametia nguvu sana katika jambo hili, amekuwa ni msaada mkubwa kufanikisha hili jambo mpaka hapa tulipofikia. Hii ni imani yake kwetu, lakini akifahamu kwamba hili jambo tunakwenda kulifanya mwisho wa siku wananchi wanakwenda kufaidika moja kwa moja. Kwa hiyo tuendelee kumunga mkono rais wetu katika swala hili zima la uchumi wa Blue kwenye sekta zote za baharini. Zanzibar, uchumi wa Blue inawezekana. Dezo Dezo imeonesha njia katika kusupport swala zima la uchumi wa Blue.
ni waombe na ni watie moyo wananchi wote kwa ujumla, kwa kila mwenye uwezo kwa namna moja au nyingine, tushirikiane na serikali, tushirikiane na kampuni hii ambayo ipo na nyingine zitakayokuja. Zanzibar, uchumi wa blue unawezekana. Hongera sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wetu mpenzi.